Mtazamaji wa Star TV, Kivuko kipo hewani. Kwa siku ya leo ndani ya Kivuko tunaangalia nafasi ya michezo katika kujenga utulivu na amani. Na hapa studioni ninaye Japhet Joseph Kaseba, champion huyu. Na pia ni mwenyekiti wa chama cha mabondia Tanzania TPBA. Yupo hapa ndani ya Kivuko, nami Athumani Mihula. Nikusihi baki nami mpaka tamati kipindi hiki kufahamu mengi zaidi yatakayojiri hapa katika Kivuko. Na mada yetu kama nilivyokujuza, tunaangalia nafasi ya michezo katika kujenga utulivu na amani hapa nchini. Sauti ya mama inaendelea. Sauti ya mama, fursa nyingi. Tuna Waziri Makonda pia yuko pamoja na sisi, kwa naibu wake mwana FA, kwa kazi inaenda vizuri kabisa. Sasa leo tunaangalia kama nilivyokujuza hapa nafasi ya michezo katika kujenga utulivu na amani. Hebu tuanze hapa. Hii dhana ya michezo kama chombo cha amani unaweza kuelezea vipi? Unajua, michezo sasa imetanuka zaidi. Michezo imekuwa ni ajira, michezo imekuwa ni burudani, lakini michezo imekuwa ni upendo, kwa sababu michezo ili ifanyike au ikamilike neno michezo lazima kuwa kuna ushirikiano baina ya watu na watu, aidha vikundi au mtu na mtu. Kwa hiyo kitendo cha kukutana watu katika makundi au katika kukutana katika mmoja na mmoja, pekee kinaweza kutengeneza bonde, inaweza kutengeneza umoja, inaweza kutengeneza ukaribu. Kwa sababu hamwezi mkaa karibu kama hamna upendo. Kwa sababu mnapokuwa karibu inaweza kutengeneza upendo, ushirikiano na vitu vingine mbalimbali. Kwa mimi nimetembea nchi nyingi sana duniani, lakini baada ya kutembea nimekutana na watu wengi, tumejuana, tumetengeneza udugu, tumetengeneza urafiki. Leo unaweza kutengeneza katika sehemu yote, kwa sababu leo ndugu na urafiki tunautengeneza. Kwa hiyo kupitia michezo ni rahisi sana kuwa na amani, rahisi sana kuwa na upendo, rahisi sana kuwa na umoja, rahisi sana kuwa na ushirikiano. Mfano mimi leo naishi au najulikana na watu wengi au nashirikiana na watu wengi au napata support kutoka watu wengi kwa sababu ya ile kupitia michezo. Kwa michezo ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinajenga sana sio katika nchi, katika familia, katika mtu mmoja mmoja, katika kila kitu, katika taasisi na katika dunia nzima kwa ujumla sio. Na hii michezo inaweza kawa nyenzo ya kutatuza migogoro ambayo labda inaweza kutokea kwenye nchi ya maeneo fulani. Kwa sababu tayari ni michezo inaitwa upendo, michezo inaitwa ushirikiano. Kwa moja kwa moja hakuwezi kuwa na migogoro katika ushirikiano, katika upendo, katika umoja. Migogoro si rahisi kuwepo. Unajua mara nyingi migogoro inasababishwa na watu kuwa mbalimbali, wamegawanyika. Kwa hiyo mtu rahisi kutengeneza fitna upande mmoja na upande wa pili. Lakini mnapokuwa pamoja, mmekusanyika pamoja, mmekuwa moja, ni vigumu sana tu kuwagawa. Watu wanakuambia umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kupitia michezo inajenga, inatengeneza upendo, inatengeneza amani. Kwa kuna ushirikiano kuanzia chini mpaka juu, kama hivyo unavyoona Mama Samia, kuna Kewa mama, kuna vitu kama hivi. Kwa hiyo watu na michezo wote wanakuwa ni support serikali, wanakuwa support rais wao, kwa sababu anawagusa katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo pekee yake moja kwa moja inatengeneza bond, inatengeneza umoja na upendo ambao hali ya juu sana. Inawasaidia vipi vijana sasa kutojiingiza katika makundi yasiyofaa michezo? Mfano ngumi tuzungumzie. Unajua mara nyingi sisi kama binadamu Mwenyezi Mungu alivyotuumba, tumeumbwa tufanye kitu, tumeumbwa tuwajibike. Yaani hujaumbwa ulale, yaani umeombwa ufanye kitu. Kwa hiyo inapotokea kwamba binadamu huna kitu cha kufanya, kwa hiyo inakupelekea kutafuta kitu ambacho unaweza kufanya. Na kitu ambacho unaweza kufanya kiurahisi, ambacho kihitaji akili kubwa, kihitaji nguvu nyingi, kihitaji pesa, kihitaji chochote, ni uhalifu. Uhalifu ni rahisi sana kufanya kwa sababu uhalifu unapatikana bure. Kufanya uhalifu ni rahisi zaidi. Kwa binadamu anapokosa shughuli maalum ya kufanya, kwa ni rahisi sana kuingia katika kishawishi kibaya, aidha cha uzinzi, cha ulevi, cha uvutaji, cha ujambazi, ukabaji na vitu vingine vyote. Kwa sababu binadamu asili yake lazima afanye kazi. Kwa hiyo anapokosa kitu cha kufanya ni lazima ataingia katika kitu kimoja hapo hicho.
Lakini kupitia michezo inamsababisha na kuwa iko busy. Kwanza itamsababisha kumjengea upendo, itamsababisha kuleta ushirikiano, lakini itampa ajira kwa sababu atapata ajira. Kwa hiyo ni rahisi yeye kuwa busy akitufanya kwa sababu tayari inampa ajira. Lakini pia inampa malengo, lakini pia inampa fundisho kwa sababu anakutana na watu mbalimbali, anakutana na taasisi mbalimbali, mataifa mbalimbali. Kwa hiyo anapata kujifunza kitu halisi kupitia wenzake. Kwa hiyo michezo huwa inajenga kitu kikubwa sana. Kama hivi ambavyo naona mama yetu anatupa support. Kwa watu wanaojikuta wanamsupport mama. Kwa hiyo wanaepukana mambo mabaya ambayo yangeweza kutokea. Watakuta wanafuata kauli za mama anazungumza pamoja na wasaidizi wake. Kwa hiyo kupitia michezo inajenga sana, inajenga kinchi, kitaifa na kila kitu. Chini ya uongozi wako wa TPBA unawasaidia vipi sasa vijana kujihusisha na mchezo huu wa ngumi, lakini kuachana na matendo yasiyofaa? Sababu umesema hapa kwamba kama kijana anakosa jambo la kufanya, basi inakuwa ni rahisi kushawishika na kujiingiza katika vitendo vya uvunjifu wa amani na uhalifu mwingineo. Kitu kikubwa ambacho nimekuwa najaribu kupambana nacho sana katika vikao vyetu, katika mazungumzo mbalimbali, ni kwamba kwanza kuwapa ile elimu, wajitambue kwa nini wao wanafanya michezo. Wajue faida ya michezo ni kitu gani. Kwa nini tunafanya michezo? Michezo tufanye kwa ajili ya sifa, michezo tufanye kwa sababu ya ubabe. Michezo tujifunze kupigana ili tukakaba, tukazuru wengine, tukaonea wengine. Kwanza nataka ukifanya michezo wewe ndio mtetezi wa kwanza wa wanyonge. Lakini ukiachilia hiyo, hii michezo ni ajira. Kwa hiyo kama ni ajira, inatupa fursa ya kujipanga na kuweza kujiendeleza kimaisha na kuweza kuja kusaidia familia yako na kuweza kujisaidia wewe mwenyewe pia. Kwa hiyo nimekuwa najaribu kuwapa elimu kwamba tutumie fursa tunapoipata hii chance. Mfano unakuwa star, unakuwa unapata pesa. Ujue kabisa kwamba leo unafanya michezo, lakini michezo ina muda wake, itafika kipindi nguvu ya kufanya michezo itakuwa hamna, riziki itaisha, nyota yako itaisha pia, kwa sababu binadamu ni wengi ambao watakao kupata riziki. Kwa kile tunachokipata tunakihifadhi vipi? Tunakitunza vipi kwa ajili ya kukiendeleza na kusaidia familia na wewe kuja kusaidia hapo baadaye. Lakini pia kuweza kusaidia jamii ya kuzunguka. Kuweza kuwasupport wananchi wako, kuweza kusupport nchi yako. Kuweza kusupport viongozi wako wa nchi. Kwa hiyo uone kwa mwana michezo ujue una nafasi kubwa na una fursa kubwa ya kutoa support kwa watu wengine, kuwasaidia watu wengine, lakini kuwapa elimu watu wengine pia. Kutumia michezo kama ajira, tutumie michezo kama fursa kuweza kutusaidia katika maisha yetu. Na isiende kivinginevyo. Wengine wakipata michezo, wakipata pesa, wanaweza kuwa malaya, walevi vitu. Lengo kula michezo sio hilo. Lengo kula michezo ni kukupa kama ajira, ili kuleta umoja na upendo na ushirikiano zaidi. Mnahamasisha vipi vijana kuingia katika mchezo wa ngumi ili kuhakikisha kwamba uhalifu na kijana huyu asiweze kukutana na wale wenye nia potofu? Unajua kijana akili yake inakuwa ni rahisi kushawishika. Ukimwambia huyu twende kulia anakwenda, kushoto anakwenda. Nyinyi TPBA mnahamasisha vipi? Mnawatafuta, mnawapataje ili kuhakikisha kwamba kijana huyu wa Kitanzania ambaye ana hobby, anavutiwa na mchezo wa ngumi, anaingia na anapata manufaa? Kwa hiyo kitu kikubwa katika mimi upande wangu ambacho naamini ili uweze kumshawishi mtu, wewe unakifanya kwanza uanze kuonyesha mafanikio yako, uanze kuonyesha njia yako na dira zako ambazo unazifanya, na wengine ndio wataiga. Kwa hiyo sisi wana michezo wenyewe kwanza tukiweza kufanikiwa katika maisha, tukiweza kuwa na mwongozo mzuri, ukikuta mwana michezo mwenyewe una maendeleo, una sehemu yako ya kuishi, una kazi zako, una support familia yako, kwa hata wengine wataiga. Kila mtu atatamani kufanya kwa sababu anaamini naye akifanya atakuwa kama wewe. Kwa sisi tunatakiwa tuwe role model wa kuonyesha wengine kwa vitendo, si kwa mdomo tu. Kwa nini mimi nakumbuka miaka nyuma wakati zinaanza hizo bongo flavor, muziki hizi, wazee wengi walikuwa wanakataa, wanaona kama kitu cha kiuni, wanasema ndio kuimba na kuimba kitu gani. Lakini baada ya kuanza kuwa na mafanikio, baada ya kina Diamond na watu wengine kuanza kuwa na mafanikio, kila mzazi sasa anataka mwanae pia aimbe muziki kwa sababu atajua atakuwa na mafanikio kama mtu fulani. Kwa ndio kitu ambacho tunakihamasisha kwetu pia sisi kama wana michezo wa boxing, mafanikio yetu, maisha yetu, mwenendo wetu ndio tutaweza kutusababisha tuwashawishi wengine waweze kusupport. Lakini si wengine tu, kuweza kuwashawishi wazazi, kuweza kushawishi watoto zetu kujua tutafanya kitu kaniwe kama baba. Lakini kuweza kushawishi serikali iweze kusupport, kiamini na support kitu ambacho kiko sahihi, kitu ambacho ni kizuri na kina mafanikio. Kwa sababu kadri unafanikiwa si wewe peke yako, pia inakuwa ni mafanikio kwa ajili ya nchi. Mafanikio kwa ajili ya Watanzania. Kwa ni sifa pia kwa nchi yetu, sifa kwa uongozi wetu, sifa kwa rais wetu. Kwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo lazima kwanza tufanye kwa vitendo na si kwa mdomo, kuonyesha mafanikio na kuonyesha nini ambacho tunakihitaji. Hiyo ndio itakuwa hamasa na itakuwa ndio msukumo kwa watu wengine kuweza kufanya zaidi. Sio wewe uliingia, yani natamani nifahamu historia yako ya kujihusisha na mchezo huu wa ngumi. Ilianza anzaje? Ili yule ambaye kijana tufuatilia hapa, inawezekana akashawishika kutokana na safari yako ulivyoanza mpaka leo hapo ulipo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nilianza mazuri nikiwa mdogo sana, nilikuwa na miaka kama 7, wakati niko shule ya msingi,
kitu kama darasa la kwanza nadhani. Nyumbani napokaa mimi nimezaliwa Upanga. Kwa hiyo nyumbani Zanaki kulikuwa kuna mafunzo ya karate yalikuwa yanafanyika pale. Unakujifundisha ile ukaba upige watu. Kwa hiyo kuonekanika michezo inasababisha ugomvi. Wakati bado michezo haijaleta thamani yake. Nipata wakati mgumu nimtumia brother wangu alipokuja kunitembelea na yeye tujaribu kutumia ujanja kwenda yeye kunisindikiza kuonyesha kama ameruhusiwa na mzazi wangu. Hapo nilipoanza safari yangu, nianza kucheza karate nikiwa Zanaki pale nikiwa mdogo sana. Na baadaye kadri muda ulivyoenda nilikuja kuvutiwa na baadhi ya movies za kina Bruce Lee, kina Van Damme, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikampenda kitu kimoja kinaitwa kickboxing. Iko bahati mbaya miaka hiyo hakuwa kickboxing Tanzania. Kwa katika ubunifu wangu nikaona hapo kwamba sababu nacheza karate basi nitafuta na boxing ili nikiunganisha napata kitu kickboxing. Sasa napenda sana kickboxing. Sababu nitajua ngumi, nitajua mateke kwenda kwa fit. Kwa hiyo nikaanza safari yangu kwenda kumtafuta Master Kinyogoli. Watu walikuwa wako Msimbazi, baadaye wakamia Ilala. Kwa hiyo nikaanza kujifunza boxing pia kule. Kwa nika asubuhi naenda kwenye boxing Ilala, jioni narudi kwenye boxing Ilala, kutoka hapo narudi kwenye karate, nafanya mpaka usiku. Kwa hiyo nikaanza kuunganisha hivyo, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu saidia. Kuna kango ambaye ni sasa hivi ni mchungaji mkubwa sana na kanisa la Kuzamu. Anaweza kuniunganisha na rafiki zake ambao walikuwa ni Netherlands, ambao wao kazi yao ilikuwa ni kutafuta vipaji Afrika. Ndio waliwachukua watu wengi sana kuwapeleka Ulaya, Netherlands kwa ajili ya kutengeneza vipaji. Bahati nzuri na yeye pia wakanichukua mimi, wakaniunganisha, ndio wakanichukua safari ya kwanza kuna Netherlands kwa ajili ya kuweza kujifunza michezo. Kwa kweli nilipoanzia hii michezo nikajifunza, nikapigana kule, baadaye nikarudi hapa, kutoka hapo nikapata fursa nyingine nikaanza kwenda Netherlands na nini, nikaanza kwenda Japan kushinda mashindano makubwa ya K1. Ndio safari yangu ilipoanza huko na mpaka leo nimekuwa na safari na kwa vitu kama hivyo. Lakini nilikuja Tanzania pia kwa ajili ya kuhamasisha, nikaanzisha mashindano mbalimbali, nikaanzisha vipaji vingi sana vya mabingwa wa kickboxing ambao msingi mkubwa wa kickboxing Tanzania mimi ndio niliuleta rasmi. Ingawa siku za nyuma kwa michezo mingine wanaita kickboxing, lakini haikuwa kickboxing rasmi. Ila mimi nilileta kickboxing original kabisa ambayo ndio rasmi, ndio ambayo ilizalisha mabingwa wengi sana ambao wanawasikia Tanzania. Mimi nikiwa ndio sosi wao. Kwa hiyo nilikuwa nashikilia mikanda miwili ya ubingwa wa dunia, WKL na WKC, World Kickboxing League na World Kickboxing Circuit. Mimi ndio bingwa wa kwanza, bingwa pekee wa Tanzania ambaye ashikilia bingwa miwili ya ubingwa wa dunia Tanzania. Na baadaye nianza kujihusisha pia na boxing, nikacheza boxing, nishikilia mikanda mbalimbali Afrika Mashariki, Afrika, Tanzania, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya mafanikio na kuweza kuwasupport watu wengine mbalimbali, na pia naweza kutoka hapo kwenda kuwasupport kina Golola Moses Uganda, nienda kwa hapo kule promo katika waandishi wa habari, kupekea mikanda, kuanzisha mashindano. Kwa hiyo support sana, nilikuwa naenda Kenya pia. Nilikuwa kuna mwalimu kule mzuri sana pia kwa Dr. Andre. Nilikuwa nafanya pia na mabodi yake, nilikuwa naita kushiriki mashindano Tanzania. Nilikuwa napata support kubwa kwa kipindi kile kupitia Pepsi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mashindano mbalimbali, nianzisha mashindano mengi, kwa hiyo nilizaisha watu wengi sana kwa kipindi. Unalipi la kujivunia katika kushiriki kwako katika mchezo huu wa kickboxing hapa Tanzania? Unasema hili mimi kama Japhet Kaseba natembea kifua mbele hapa nchini. Kwanza niliweza kuyaheshimisha Tanzania. Tanzania iliweza kujulikana si Tanzania pekee yake, Japan na sehemu mbalimbali duniani. Kwa sababu niweza kuweka ramani ya Tanzania katika ramani ya ulimwengu wa kickboxing duniani. Kwa hiyo kanasoma pale Tanzania kwa sababu ya kuwa bingwa wa dunia. Kwa nini kujulikana ni bingwa wa dunia pekee kutoka Tanzania. Na kwa kipindi kile kwa kutoka Afrika, kwa sababu hatukuwa na Kenya mabingwa, kwa ni bingwa pekee yangu kwa kipindi kile. Kwa hiyo ili iweze kuhamasisha watu wengi, lakini pia nimeweza kuhamasisha vijana wengine wengi kama nishia kuweza kwenda talent na kuweza kujulikana na kuweza kwa support kickboxing, na pia tuweza kutoa mabingwa wengi wa kickboxing, na mabingwa wengi wa kickboxing wanaozaisha Tanzania, kina Kanda Kabongo, kina Pendo Njao na wengine wengi sana. Kwa hiyo mchezo umesimama, umeendelea kukua kutokana na support ambayo niliweza kuwapa, na bado nimekuwa naendelea. Lakini sasa pia nimeendelea kwa support watu wa boxing, kuwapa mawazo mbalimbali, kuongea vitu mbalimbali. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuna kitu kujivunia, kwa sababu nimeweka alama ndani ya Tanzania kwa kuweza kuwa bingwa wa dunia kutoka ndani ya Tanzania katika mchezo wa kickboxing. Navuka na Japhet Joseph Kaseba, champion huyu lakini ni mwenyekiti wa mabondia Tanzania TPBA. Bila shaka kuna mengi umeyasikia hapa, safari yake ya mchezo huu wa kickboxing, namna gani ilianza, na mchango gani amefanya kuhakikisha kwamba tasnia hiyo inasonga mbele, na hata sasa hivi kwa nafasi yake hiyo ya mwenyekiti, nini kinafanyika kuhakikisha kwamba hali ya michezo, hasa mchezo wa ngumi,
la kickboxing unaendaje? Na hapa kubwa leo ndani ya Kivuko tunaangalia nafasi ya michezo katika kujenga utulivu na amani katika taifa hili la Tanzania. Mimi ni Athumani Mihula, ni kusihi ubaki hapo mpaka tamati ya kipindi hiki ili uweze kufahamu mengi zaidi yatakayojiri hapa katika Kivuko. Kaseba, mnashirikiana vipi sasa na serikali kuhakikisha kwamba mbali ya vipawa kwa maana vipaji hivi vya vijana vinaonekana, vinachipua, lakini sio kuchipua tu, vinasonga mbele na kuiletea heshima Tanzania? Tuko karibu sana serikali, kama mfano unaweza kuona hata hivi kuna vyama shiriki ambavyo vilianzishwa kwa ajili ya kushirikiana pamoja na TPBRC. Ni support kutoka serikalini kuweza kuvikubali na kuvihamasisha, lakini tumekuwa tunapata mialiko mbalimbali hata kwa rais pia kwa wale mabingwa waliofanya vizuri. Tumeweza kupewa kama hiyo unaona kelele mama, kama tusingekuwa tunafanya vizuri mama wasingeweza kututhamini na kuweza kutupa vitu kama hivyo zawadi. Lakini tumekuwa na vikao vya karibu sana na viongozi, mawaziri. Hata juzi tumekuwa na kikao na waziri wa michezo Makonda. Namshukuru Mwenyezi Mungu wamekuwa wanatusikiliza. Tumekuwa tukipata hata support kubwa endapo wanapotokea mabondi wetu wanapata changamoto za kufariki, magonjwa au kudhulumiwa kizao nje. Kwa hiyo serikali imekuwa inatupa support kubwa sana. Lakini kikubwa pia ninachojivunia kwamba mimi nimekuwa pia ni role model kwa wanamichezo, kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kidogo ambacho nimekipata, nimeweza kuwa na support familia yangu. Kwa naonyesha jinsi gani ambavyo michezo inaweza kufanya kitu pia kwako kama unafanya vizuri. Lakini pia mimi naamini bado ni role model wao, kwa sababu sina historia mbaya, sina maisha tofauti ya kiuni au ya vurugu, kiasi kwamba ni rahisi kwa watu wengine kuona kwamba ikiwa Kaseba ni bingwa wa dunia, lakini maisha yake ya kawaida, anaishi vizuri, maisha familia yake, sio mkorofi. Kwa anaweza kugundua kwamba michezo si ugomvi, michezo si ukorofi, michezo ni heshima, michezo ni upendo, ni kupendana na kuishi kwa amani. Kwa hiyo ndio maana serikali imekuwa karibu na sisi na tusupport na tusikiliza. Juzi waziri ameweza kutualika, tumekuwa naye, tumepeana mawazo mbalimbali, anatupa mawazo yake. Kwa hiyo hata yule anaingia anajua kabisa anaingia sehemu sahihi, kwa sababu hata serikali inaangalia. Kilio changu siku za nyuma kilikuwa kwamba kwa nini serikali haituangalie katika upande wa michezo? Kisa serikali tuangalie kwa macho yote. Baada ya tuba makeo mama na kile kingine. Kwa kazi ni kwetu sisi kujituma na kuichukua hii ni ajira na ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya kazi kama kazi nyingine zozote. Kwa tukitumia fursa na mimi tutafika mbali na tutafanikiwa sana. Mwamko wa vijana upoje sasa hivi? Baada ya kufanya hamasa na wewe hapo kama role model umesimama, umehamasisha, umekutana na makundi mbalimbali ya vijana kuhamasisha ushiriki katika mchezo wa ngumi. Mwamko sasa hivi upoje? Unajua mwamko uzuri wa michezo ya kupigana ilikuwa ni juu sana siku nyingi. Lakini kwa ina support. Serikali ilikuwa itie nguvu zake, makampuni mengi yalikuwa yaingii, lakini tangu serikali imeingia kwa mwamko umezidi kuwa mkubwa sana. Ndio maana watu sasa hivi wadhamini mbalimbali wanajiingiza kwa ajili ya kuweza kusupport. Kumekuwa na support kubwa na mwamko umekuwa mkubwa, kama hivi vyama vimeshaanzishwa mikoa mbalimbali, karibu mikoa yote. Kwa watu wengi wamejiunga, watu wengi wamehamasika kuingia. Kwa tunachozidi kufanya kwa zidi kuhamasishana na kuzidi kuimarika kwa ajili ya kusupport zaidi, kupeana elimu zaidi kwa makocha na wenye mavilabu, kuwapa elimu sahihi wana michezo wao, vijana wao, wajue hii ni ajira na ni sehemu ya mafanikio. Kwa sisi tukizidi kutia nguvu kama viongozi na kuongea na serikali kuendelea kutupa support na kutumia fursa, na mimi tutafika mbali sana. Lakini kitu cha muhimu ambacho angalizo kwangu ambalo nalifikiria ni kwamba watu wengi wanaokuja katika uongozi wasije kwa dhana ya kuja kutaka kunufaika au kujichumia kupitia wana michezo au kupitia mchezo huu. Waje kwa lengo kwanza la kujenga, kwa sababu wanasema hata ng'ombe ili iweze kuvuna maziwa mengi, basi mlishe kwanza nenepe, anone, hata kuja kula nyama yake itakuwa kubwa na maziwa yatakuwa mengi. Kwa hiyo viongozi ndio fursa yao kubwa na nafasi yao muhimu sana kuangalia namna gani na kuweza kusupport mchezo na si namna gani ya kuja kula mchezo. Tatizo ambalo moja ambalo naliona mimi ni kubwa sana ambalo lipo na nataka tutafikia ufumbuzi mkubwa. Bado mpaka sasa hivi hata viongozi wengi wanakuja, watu wengi wanakuja, wajaribu kuangalia kile ambacho tayari kimeshanyanyuka isiana kukitumia. Wanasahau kuzalisha chini. Kwa hiyo kumekuwa kuna gharama kubwa na usumbufu mkubwa katika kuandaa vijana. Mfano, sasa hivi ili uandae mashindano kuna gharama kubwa ambazo lazima zitumike. Sasa uwezo kutumia gharama kubwa katika kitu ambacho hakijaweza kuingiza pesa nyingi. Ili tuweze kupata vijana wa maana lazima tunyanyue underground. Underground ni watu ambao watambulike. Kwa hiyo kusema
tukaandaa mashindano kwa underground, pesa yako ikarudi. Kwa hiyo tumesababisha tunawanyima fursa watu wa kuandaa mashindano ya chini, kwa kila mtu anakutafuta andae watu wa juu tu, kwa sababu anajua lake itarudi. Lakini wa juu wana mdao na nyepe wanaisha. Sasa kisha promoka pia hakuna watu wa kurudisha wale walioporomoka. Lakini pia hatuna watu wa kuandaa wa chini. Kwa hiyo wazo wangu au ushauri wangu kwa wizara, kwa waziri, kwa BMT, kwa commission, tuwape uhuru, tuwape fursa zaidi watu wa kunyanyua watu wa chini. Tuhamasishe hiyo waje kwa wingi kunyanyua vijana wa chini. Watapokuwa wameshachipukia na kuja juu, kwa juu ndio tufanye nao biashara. Kwa juu ndio tufikie kuweka masharti makubwa ya kuandaa mashindano, kwa sababu tayari pesa ipo na kila mtu anawahitaji. Lakini hao wa chini na wale wa juu wanaporomoka, tutafute namna ya kuwasupport watu watakokuwa wanaweza kuwanyanyua. Na fursa hii nadhani itumike sana kuipa fursa chama cha mabondia. Sababu chama cha mabondia ndio kazi yake kuhakikisha jinsi anawasaidia mabondia kuwanyanyua, lakini kuwarudisha wale ambao wanaporomoka, kwa sababu kudondoka sio kuanguka. Unaweza kuporomoka bahati mbaya, ukimpa support akarudi tena juu. Kwa hiyo tuangalie chama cha mabondia tukipe nguvu zaidi kuweza kuandaa mashindano mbalimbali kwa ajili ya kunyanyua vipaji vingi zaidi. Vipaji vingi vinalala visikiki kwa sababu hakuna watu wa kuvinyanyua. Tukivitumia hivi vya juu ambavyo vimeshanyanyuka vitaisha. Baada ya kuisha, je, vya chini viko wapi? Havipo. Tukiacha wajua wanaporomoka chini watapotea, kwa sababu wangeza kurudi juu. Kuna watu wangapi washa dondoka na kurudi juu wakafanya vizuri zaidi. Kwa nadhani umefika wakati BMT, commission, waziri wapipe nguvu vyama, hasa chama cha mabondia, kwa sababu bondia ndio mhusika mkuu. Bondia ndio nguzo. Bondia ndio, pasipo kwa wala bondia hakuna chama cha mabondia. Pasipo kwa bondia hakuna TPBRC. Pasipo kwa mabondia hakuna hata viongozi wa mabondia. Hakuna kocha kwa chochote. Kwa bondia ni msingi. Kwa tuwape nguvu ya kuwanyanyua na tuwape nguvu ya kurudisha juu wanapokuwa wameporomoka. Tukiweza kucheza sehemu mbili vizuri, basi hapa katikati tutacheza mabondia wazuri. Tutakuwa tuna kina Mwakinyo wengi, tutakuwa na mabondia wengi ambao ni wakali, kina Kiduko na wengine wengi mbalimbali. Kwa hiyo tuangalie sana hili swala ama tumelisahau. Tuweke huru chini, masharti nafuu, ili wajitokeze watu wengi kunyanyua vipaji vingi vimejificha mikoa na sehemu mbalimbali. Hakuna mtu anayefuata kwa sababu hajulikaniki. Gharama kubwa kuandaa. Hakuna mtu anemjali mtu ajua akishaporomoka kwa sababu ajua hana thamani. Kwa tuwape nafasi na urahisi wa kuweza kuandaa mapambano ya chini na kuandaa mapambano ya juu wanaporomoka. Tufanye nao biashara watu wakati zaidi na tuweke masharti makali. Kwani masharti yapoje sasa hivi kwa mtu ambaye anataka kuandaa kidogo? Kuandaa gharama ni kubwa kidogo. Kuandaa gharama ni kubwa, lakini si kubwa kwa wale mabondia ambao tayari wameshafanikiwa kwa sababu walipwa vizuri na wadhamini ni vizuri. Lakini gharama ni kubwa hasa kwa kuandalia watu wa chini. Waweza kusema unaandaa mfano mechi labda tuchukulie milioni 8 au milioni 5 kwa mabondia underground. Promoter aje atupe milioni 5 kwa sababu anajua kwamba itarudisha hela, kwa sababu hao mabondia China hawana mashabiki. Kwa hakutakuwa na kipato kubwa kitachoingia. Hakuna mtu atakayeweza kumchukua bondia ambaye ameporomoka tayari ameshapoteza mashabiki, afa ingie gharama kubwa kumwandalia mechi, watajua pesa yake itarudi. Kwa hiyo hawa chini ni sehemu mbili za muhimu sana. Tukiweza kuzibalance hizi na tukadili zaidi katika masharti makali, gharama kubwa za kuandaa hapa katikati, kwa sababu wameshaandaliwa, mechi zitasimama kwa sababu watu watawahitaji na washabiki watakuja. Kila wa chini na wa juu ndio wenye sehemu kubwa sana ya matatizo. Tujikuta tutakaa miaka mingi hatuna upcoming wapya wakali, na tujikuta tunapoteza mabondia wengi wakali kwa kudondoka kwa bahati mbaya. Kwa wazee tuelewe, alafu unajua ngumi ni biashara, ngumi ni siasa. Sio wote wanaporomoka kwamba hawawezi. Wengine wanaporomoshwa kisiasa, wengine wanaporomoshwa kibiashara. Na si wote ambao wanyanyuki chini hawawezi. Ila watu wajaribu kuangalia kudini na watu tayari ambao wameshasimama. Hakuna mtu anadini na mtu ambaye bado hajajulikanika. Kwa sehemu mbili ni za muhimu sana za kuziangalia kwa makini. Kwenye mpira huku tunaona kuna ligi za vijana huku. Huwa inaanzishwa ligi hiyo, ipo inafanya hivyo na wanapatikana wachezaji wapya, na hizi Simba, Yanga, Azam wanachukua huko. Kwa hiyo kwenye ngumi, mbali na kutegemea hawa waandaaji wa haya mapambano, matamasha, nyinyi labda chama cha mabondia wa kushirikiana na serikali na mpango huo kuanzisha vitu kama hivyo, kupata wapiganaji wapya ambao watakuja kuingiza fedha baadaye? Ndio kitu hiki ambacho tunataka kuzungumza sasa hivi kwamba kwa chama cha mabondia Mungu amesaidia kimetokea chama cha mabondia. Kwa serikali ipe nguvu chama cha mabondia. Hiki chama cha mabondia ndio kiwe kazi yake sasa kuandaa hawa mabondia wa chini katika gharama nafuu, kwa sababu yeye ni chama
kwa kitaweza kunyanyua vipaji vingi zaidi. Kwa hiyo nataka ruzuku. Kwa hiyo tunataka kwa sababu serikali kisha support. Haijalishi ruzuku sio ruzuku. Hakikisha iko urahisi. Kwa hiyo hiki chama cha mabondia chenyewe kina uwezo kutafuta watu wake ambao watakuja kuwekeza katika chama cha mabondia kwa ajili ya kunyanyua vipaji. Kwa nini watu wanashindwa kunyanyua vipaji vya chini? Na kushindwa kunyanyua watu wa juu? Kwa sababu gharama ikiwa kubwa, hakuna mtu anaweza kutoka hapa kwenda kuangalia bondia ambaye hajulikani, bondia ambaye hajasikika. Na watu wengi wanaoandaa mechi wanategemea gate collection. Utapata wapi gate collection? Watu wameshatumia hela nyingi, wadada kuja kumwangalia bondia ambaye hajulikaniki. Ni sawa kama unavyoona kwenye mipira. Watu watakuja kuangalia Simba, watakuja kuangalia Yanga kwa sababu ndio timu kubwa. Lakini leo ukiangalia timu ndogo ndio watakuja kuangalia. Sasa ukianza kuwapa masharti timu ndogo kama unavyowapa masharti timu kubwa, timu ndogo zinakufa. Kwa sababu hazitapata nafasi ya kucheza. Mfano gharama wanazozichaji Simba na Yanga kuandaa mashindano taifa. Hapo the same gharama wachaji timu ambayo ni ndogo, lazima itakufa timu ndogo. Au timu ambayo imeshashuka daraja, uichaji the same, lazima itashuka. Kwa hiyo inatakiwa lazima serikali iipe support chama cha mabondia. Si lazima kipesa, lakini ipe uhuru ya kuweza kufanya kazi ya kutafuta watu wa kuweza kuandalia mabondia wa chini katika gharama ndogo ili watu waweze kuwekeza. Na chama cha mabondia kifanye kazi cha kurudisha mabondia ambao wameporomoka kwa bahati mbaya au kisiasa au kibiashara au kivyovyote vile. Kwa sababu hii ni biashara. Kwa watu wanaweza kupromoshwa kwa sababu wanataka kula vizuri na watu ambao kazi yao kufanya biashara ndani ya boxing. Kwa hiyo hiki chama kwa sababu chenye kifanya biashara, chenye kazi yake ni kusupport. Kikipewa nguvu ya kauli ya kutokuingiliwa, kikaanza kuandaa mashindano, naamini boxing itasimama. Kwa vipaji vingi sana vimejificha chini, lakini vipate fursa ya kuonekana. Sasa mshakutana na waziri mwenye dhamana eneo hilo kwa maana wa Paul Makonda? Tushakutana kwa sababu ndio ameanza karibuni, hatujapata fursa ya kuongea mambo mengi zaidi, lakini vitu ambavyo nimekuwa najaribu kuviongea na nitaendelea kuviongea hata madaraka yangu atakapokuwa amefikia kikomo, lakini nitaendelea kutia masa na kutoa wazo kwamba ipiganie sana, sababu chama cha mabondia si kipo kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa ndio chama pekee yake ambacho kinaweza kufanya kazi pasipo kuwa na fitina au kusipokuwa na bondia wake. Tofauti na promoter anakuwa na mabondia wake, matchmaker huenda kana mabondia wake pia, lakini chama kinatenda haki kwa mtu yeyote anayefanya vizuri kitamsupport. Kwa kikipewa nguvu chama cha mabondia kikafanya kazi yake ya kutafuta kunyanyua vipaji vya mabondia, ikamweka hapo juu, basi hapo juu watu wakafanya biashara sio mbaya, kwa sababu nisema biashara. Ikachukua bondia juu ambao anapromoka kwa bahati mbaya ikawasupport, itakuwa vizuri. Kwa chama cha mabondia kitakuwa chenye kitajua kiangaike vipi kipate pesa cha kuweza kuwanyanyua mabondia. Aidha kitaongea na wadhamini wadogo, aidha kitaongea na watu binafsi, lakini kwa masharti madogo mtu atajua nawekeza hela yangu haipotei. Akiweza kama mtu yeye kuwekeza katika mabondia ajulikanike kwa hela nyingi, hamna mtu atakayotokea magumu. Kwa hiyo tuna mechi nyingi zile tena kama zamani. Zamani tunasema mechi la Mazese, mechi Magomeni, mechi Buguruni, mechi Ilala, mechi sehemu nyingi. Sasa zimekufa. Kwa nini? Masharti ya kuandaa yamekuwa kidogo sio rafiki. Kwa watu wanashinda kuwekeza. Sasa turudi kwenye maslahi ya mabondia sasa hivi, hali ipo hivi? Maslahi yako mazuri sana, lakini kwa wachache. Maslahi mazuri sana lakini kwa wachache. Lakini najaribu kuangalia mbali zaidi kwamba tusipowatengenezea wadogo zao wa kuweza kuchukua vijiti, kwa sababu mchezo unatamba leo, kesho pia inawezekana ukapotea. Kwa hiyo tusipoandaa watu wa kupokea vijiti mapema, kwa wale wakubwa kwa juu wakipotea na mchezo utakuwa umepotea. Tutachukua muda sana kuja kunyanyua vipaji wengine. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tuanze kuwanyanyua hao mapema wakati kazi zao wanaonekana, ili wao nyuma wao kwa wanapoonekana kama mtu naye aonekane. Ili kabla huyo aondoka na huyo tayari ameshaanza kusimama. Unajua mchezo wetu wakati mtu mmoja anatamba kuna mwingine anatambaga lakini yuko chini. Kwa hiyo wanashindana kunyang'anyana vijiti vile. Kwa huyo hazipo pambana zaidi kama kuna mtu anafukuza na hazipo pambana zaidi akimwona mtu wake yuko mbele. Kwa hiyo batibaa akishuka tu kwa ameshampokea. Hiyo tusipoandaa chini na hata kuja kupokea wengine. Kwa naona kuna hatari tusipojipanga vizuri mapema, huenda wakapotea juu na mchezo ukapotea. Au wakapoteza mashabiki wa juu na wacheza kwa juu wamepotea. Kwa tuwape fursa zaidi, kilio changu tuwasupport wa chini, tuwasupport wa juu wanapomoka kwa bahati mbaya. Maana nili kusoma sehemu moja hivi, naona kuna bondia sio alipambana mpaka alifariki, nani huyo jina lake, alipambana kwa $200,000. $200,000 nyingi, wanaanza kupambana bure, alafu kuna watu wengine wanapigana kabisa na hela walipo wanadhulumiwa. Sasa watu wetu wamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna commission yetu TPBRC
iko karibu sana na BMT. Kwa sisi ni vyama shiriki tunashirikiana na TPBRC. Inajaribu kupambana, inajaribu kuonja hata mbili anza kama mchicha. Huwezi kumeza matatizo yote kwa wakati mmoja, lakini tunashukuru TPBRC ipo pale inapambana. Tutategemea muda wote tutatangaza tarehe kufanyika uchaguzi tena, sababu kuna uchaguzi ulisimamishwa mara kwanza kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa na mimi TPBRC ni commission sikivu, viongozi wake ni sikivu na karibu na serikali. Na mimi mambo yataenda vizuri, lakini inahitaji muda kidogo. Lakini tunahitaji tutoe mawazo mengi zaidi na mawazo yafanyiwe kazi, na mimi tutaweza kufanikiwa. Mnaondoaje dhana kwamba bondia mtu anafanya boxing ana maadili hivi mbabe fujo hivi, mnapambana vipi kuondoa taswira hiyo hasi ndani ya jamii? Maana kimzazi kama ukizungumza hapa baadhi ya wazazi wanaona bwana mwanangu kacheze mpira au akacheze michezo mingine, lakini ngumi huyu bwana atakuwa na tabia hizi na hizi. Ndio maana kesho tunazungumza hasa kwa role model ambao tayari ni machampion ambao wanajulikana, wao ndio mfano wa kuigwa. Kwanza ili kushawishi kabla yote, kwa lazima wawe na maendeleo, wawe na mafanikio. Kwa lazima hakikisha wana mafanikio. Ili mtu ajue kitu anachofanya mimi nitafanikiwa. Cha kwanza hicho. Anapokuwa na heshima, utakapoheshimisha mchezo ndio kila mtu atajua hii ni sehemu sahihi kwa sababu inaheshimika na ina heshima yake. Kwa hiyo kuna swala la heshima, kuna swala la mafanikio, kuna swala la nidhamu ambayo inaendana na heshima. Vitu vikifanyika kwa pamoja na kuleta mafanikio, itaweza kuleta maendeleo mazuri na kuweza kushawishi watu wengine kufanikiwa na kuweza kujiunga zaidi. Mzazi hawezi kubali kuona mtoto wake anaingia sehemu ambayo haina heshima, kuingia sehemu ambayo ina mafanikio, kwa sababu ni upotevu wa muda wako. Hata mimi leo hii nikiona boxing haina heshima, nikiona boxing haina mafanikio, haina support, siwezi kubali mtoto wangu aende kucheza kwa. Kwa ndio sasa nguvu yangu na mtazamo niliyopata, basi nijitahidi kumsomesha mwanangu ili aweze kufanya kitu kingine tofauti. Lakini nikiona pale kuna mafanikio, hata mimi nahamasika kumleta mtoto wangu afanye pale. Sasa je, mbali ya watu ambao hawajafanya kabisa, lazima waangalie je kuna mafanikio kiasi gani. Kwa hiyo tunajaribu kutia nguvu zaidi kuhamasisha wana michezo wawe na nidhamu ya kutosha, wawe na mafanikio. Usipokuwa na mafanikio ama mtu anaweza kufanya kitu. Leo tunaona mabodaboda wako wengi. Sababu anajua imeshakuwa ajira, mtu anajua kule nyumbani kuna hela kula, mtu anakula, tu anakula, tu anasoma. Kwa kila mtu ana masia kufanya. Lakini kama kitu kila mafanikio ama mtu anaweza kujiunga. Kwa hiyo nidhamu, mafanikio ni vitu vinaenda pamoja na ni vya muhimu sana. Baada hapo itakuja jitihada na mambo mengine mbalimbali. Na sisi tukifanya vizuri, tukua na nidhamu vizuri, hata serikali itatusupport vizuri, naamini. Serikali haiwezi kusupport ujinga, serikali haiwezi kusupport uone. Kwa lazima tuwe mfano na sisi viongozi tuje kwa lengo la kuwasaidia mabondia. Tuje kwa lengo la kuwapa mawazo, kuwapa elimu zaidi. Mabondia wajitambue, wajue nini ambacho wanakifanya, wajue ni ajira, wajue ni maisha yao. Jana wanapata fursa ya kushiriki katika mchezo wa ngumi na kujiepusha na masuala mengine yasiyofaa, uvunjifu wa amani na vitendo visivyokuwa na maadili. Hiyo kwa kikubwa huko vyote, lengo kuu la kuanzia TPBRC au hiyo commission ilikuwa ni kwa ajili ya kusimamia na kuweka utulivu katika michezo na kuweza kuiongoza katika njia ambayo iko sahihi. Kwa kushirikiana na vyama shiriki ambao ndio vyama vyetu vya mabondia, vya makocha, vya marefari, kwa sababu kuwapa elimu wanachama wetu na kuweza kufikisha ujumbe katika commission. Lakini kwa bahati mbaya au masikitiko makubwa ambayo nilitoka kuzungumza hapo awali, tunapofanya makosa katika kupata viongozi sahihi, ndio anakuwa tatizo na chanzo kikubwa cha migogoro na mambo yote ambayo yanajitokeza. Kama hapo umeweza kusikia karibuni, kuna commission ambayo ilipita iliweza hadi kusimamishwa na serikali na waziri Ndumbaro kwa sababu ya migogoro ambayo ilikuwa inajitokeza kwa wingi sana. Kama nimezungumza mara kadhaa kwamba lazima tupate viongozi kwanza wenye lengo la kuupenda mchezo na kupenda wana mchezo wake. Kwa sababu usipowapenda hautaweza kutendea haki. Lakini pia tutangulize maslahi ya mchezo na wana mchezo kwanza kabla ya maslahi yetu binafsi. Lakini tatizo baadhi ya viongozi wengi wakubwa wamekuwa wanajaribu kuingia sehemu kwa ajili ya kujinufaisha hao na kupata maslahi yao binafsi na si maslahi ya mchezo na wana michezo. Kwa hiyo ndio imekuwa chanzo kikubwa cha migogoro mingi. Mfano, mtu anakuwa kiongozi akiwa hapo anataka kuja kuwa tena yeye matchmaker, anataka kuja kuwa agent, anataka kufanya biashara, anataka zoom, anataka ingilie mamlaka ya kazi nyingine. Sio tafanya yeye kwa lengo la kubana na kuhakikisha anajipatia maslahi binafsi. Hiyo haiwezi kujenga. Tunataka tuwe na viongozi ambao wana nia ya kunyoosha mambo yakae vizuri,
na kusaidia kusapoti, na si kumnyonya bondia, na si kunyonya kukandamiza viongozi wake, na si kuharibu mchezo. Mfano, unakuta baadhi ya viongozi wengine wanaingia katika uongozi, alafu wanatumia fursa yao ya uongozi kuchukua haki za mabondia, kunyonya haki za bondia. Yeye anageuka matchmaker. Bondia atakaye kupiga dola 5,000, yeye afanya mipango, anampa bondia dola 1,000. Badala ya yeye kusema bondia atakaye piga dola 5,000 apiganie bondia apate dola 10,000. Yeye anakuwa ni chanzo cha kunyonya, au anatengeneza matabaka ya watu wake kwa ajili ya kuendelea kumnyonya bondia. Kwa bondia amekuwa anaumia zaidi, kwa sababu bondia amlipe kocha, bondia leo hii tena alipe katika serikali, bondia alipe katika bondia baada ya tena amlipe kiongozi wake ambaye angekuwa ni mtetezi kwa kumnyonya. Kiongozi anatumia fursa kwa sababu ya cheo chake kumfungia bondia asipigane, kumzuia pasipo sababu za msingi. Kwa hiyo hii imekuwa kidogo ni tatizo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu serikali imeweza kuingilia kati na kuweza kuweka uongozi mwingine kwa ajili ya kuchagua tena viongozi wapya. Kwa hiyo imeshakuwa sikivu. Kwa hiyo hata viongozi wanaokuja watajua kabisa kwamba kama kuna viongozi wenzetu waweza kusimamishwa, waweza kuachishwa kazi. Kwa hiyo hata yeye pia anaona na anaangaliwa kwa ajili ya kusimamishwa. Kwa hiyo nachoweza kusema kwa migogoro haikosi, na nyumba migogoro haikosi. Lakini ndio kusii kwamba serikali izidi kutia nguvu zaidi. Kwa wale viongozi ambao wataendelea kufanya ujinga kwa makusudi, basi waweze kuchukua hatua, waonekane wahalifu kama wahalifu wengine wote. Kwa sababu kiongozi lengo lako ni kunyosha na kusaidia. Kwa unapoharibu, maana kama unaitia doa serikali imemchagua mwizi kuja kuharibu katika taasisi. Sababu sifa mbaya inatoka kuja kwako kinaendelea mpaka kwa serikali, kwa sababu inakaa serikali kwenda ione kwa nini tuletea mwizi. Kwa hiyo serikali ichukulie na iweke macho yake katika hii taasisi ya boxing kama moja ya vyama vyake, moja ya vyanzo vyake, kama ambavyo inaangalia kwenye mpira, basi angalia hata kwenye ngumi. Kwa hiyo kama viongozi wafanye vizuri uweze kuwajibishwa, ili wengine wanaokuja wajue kabisa kazi yetu ni kufanya vizuri. Migogoro chanzo chake asikwambia mtu, chanzo chake kinaanzia katika uongozi. Uongozi ukiwa mbovu, uongozi ukiwa huna malengo, ukiwa huna dira, ni vigumu sana kufanikisha na kuongoza watu kwa sahihi. Lakini kuna swali jingine ambalo nimeliona ambao watu wengi walipiga kelele la elimu. Kwa serikali imejaribu kuweka elimu kubwa sana. Siwezi kulaumu serikali kwa sababu hadi kufikia hapo imeweka elimu ya nini? Elimu ya kiongozi wa kuwa commission, rais wa commission. Anataka awe na master, degree, vitu kama hivyo. Okay, elimu kubwa sana ukilinganisha na bondia ambao anaenda kuongoza, kwa sababu na mchezo wala mchezo wenyewe ndio waweza kujiongoza. Lakini mimi naweza kusema sitaki kulaumu sana kwa sababu sisi wenyewe ndio tumepelekea serikali kutoa maamuzi hayo, kwa sababu baada ya labda tunashindwa kujiongoza wenyewe. Lakini kuna namna fulani itasaidia, kuna namna fulani itata kidogo, lakini kama tutapata viongozi sahihi wenye upendo, wenye nia ya ukweli, kwa elimu hiyo tutafanikiwa sana. Lakini tupate waadilifu, viongozi waadilifu ambao wataweza kutuongoza vizuri. Lakini kama tutapata viongozi ambao sio waadilifu na elimu hiyo kubwa iliyokuwa nayo, basi wataenda kuiua kabisa boxing. Unaona migogoro, na kwa mtazamo wako sasa ndani nipate mtazamo wako, migogoro hii ambayo ipo kwenye vyama vya michezo hasa boxing hapa nchini, unavyoiona ina afya katika ukuaji wa mchezo wa ngumi? Mgogoro wote katika sehemu yote, mgogoro manyingi unaenda kuua kila kitu. Yaani unapokuwa na mgogoro, hicho kitu kimeshakufa. Yaani hicho kitu bado ni kuzikwa tu. Mgogoro hauje kujenga, kwa sababu mgogoro ni ushindani, mgogoro ni bifu, mgogoro ni uadui, mgogoro hauna upendo. Yaani mgogoro na yote ukiwepo, hicho kitu hakina maisha, unajua kimeshakufa tayari. Kwa mgogoro ni hasara na mgogoro hautakiwi. Kwa kuna umuhimu sana wa viongozi wenye mamlaka yao, wenye nguvu, panapotokea mgogoro ni kushughulikia haraka na kuhakikisha kwamba wanauondoa, na ile mgogoro ndio fundisho ya kuweza kujua kosa lilifanyika wapi, ili tengeneze na rekebisho kosa ile sijirudie tena. Kwa sababu kipindi cha migogoro watu wengi wanateseka, wahusika, na watu wengi tunarudi nyuma. Au watu wengi wanarudi nyuma na mchezo wenyewe unarudi nyuma. Kwa sababu kipindi cha migogoro maana kila kitu kinasimama. Kwa tuepushe sana migogoro, ni tatizo kubwa sana. Tuangalie hili ushabiki uliopitiliza unaathiri vipi mshikamano katika jamii? Sababu tunafahamu katika ngumi kuna kambi ya Magomeni, kuna kambi ya Temeke, kuna kambi zile timu zile. Ushabiki unapitiliza kiasi, unaweza kaathiri mshikamano katika jamii? Ushabiki, pasipo ushabiki hicho kitu hakina maana. Sababu kitu kwa ushabiki ndio kinazidi kuleta
mwamko zaidi, kama unavyoona Simba na Yanga kwa nini nasikika? Kwa sababu ya ushabiki. Lakini tatizo linakuja, je, ushabiki wa namna gani? Ushabiki upi unaofanyika? Ushabiki wenye faida, ushabiki wenye hasara? Sababu na utumoja kutokea ushabiki, watu wanashabikia kwa wanavunja vitu. Kwa sababu katika ushabiki wanakwambia katika msafara wa mamba kenge pia wakosi. Kwa katika kundi la mashabiki, tuna mashabiki wa aina zote. Tuna mashabiki mpaka wezi pia ndani. Tuna mashabiki wa korofi ndio wanaingia kwa kivuli cha hiyo ushabiki. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie ushabiki umejibeba vipi? Ushabiki upo katika namna gani? Je, unadhibitiwa vipi ushabiki? Je, kuna masharti gani ambayo yamewekwa katika na ushabiki, ukipitiliza adhabu zake zinakuwa vipi? Kila kitu, hasa binadamu usipomcontrol, usipomwekea vitisho, usipomwekea sheria, binadamu wanapotea. Hata kwenye amani. Ushabiki na vurugu zinaanzia kwenye amani. Kwa hiyo kila kitu lazima kitengenezewe limit, kila kitu lazima kitengenezewe masharti, kitengenezewe nguzo, kitengenezewe sheria. Kwa maana ushabiki unaenda 1 2 3, lakini ukizidi hapa, hiyo ni kinyume cha ushabiki, ni makosa. Mfano, unashabikia huko unachoma moto matairi. Unashabikia huko unarusha mawe, wewe sio shabiki. Unashabikia huko unapiga zako, unashabikia huko unavunja vitu, wewe sio shabiki. Tunatakiwa tushabikie kwa pale na tukio, kwa kupiga kelele, kwa kuhamasisha, kwa kuimba. Yaani kuna aina ya ushabiki, lakini sio ushabiki wa vurugu. Ushabiki wa vurugu haukubaliki, ushabiki wa vurugu unakuwa ni chanzo cha matatizo. Kwa hiyo kwa badala ya kujenga inakuwa inaharibu. Kwa hata wabaya tutumia nafasi ya ushabiki wajifanya shabiki kumbe ndio wanaibia watu. Lakini unapokuwa ushabiki katika mfumo maalum, basi hata uhalifu hauwezi kutokea na ushabiki utakuwa na maana sana. Wakati tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, nataka nikupe nafasi. Japhet Kaseba, wewe ni mtu mwenye ushawishi katika jamii. Makundi mbalimbali na kutazama, hasa vijana. Kwa sababu tunazungumza sana vijana. Vijana unajua ndio rahisi sana kushawishika, kujihusisha na matendo ya uvunjifu wa amani, kuharibu utulivu nchini. Una lipi la kuambia vijana hasa katika ulinzi wa amani na utulivu tuliokuwa nao nchini? Mwingine anaona hii amani na utulivu kama haina maana, hakuna chochote cha maana. Yanaona bora akifanya kwa kile akiambiwa fanya hivi ana kwenda kufanya pasipo kuangalia amani na utulivu na mchango gani katika taifa la Tanzania. Karibu sana. Unajua kitu ambacho kipo kwa uelewa wangu na uelewa wangu ambao nimeuona ni kwamba kwa nini vijana wamekuwa ndio chanzo kikubwa cha matatizo. Mimi nasema kijana ni mtu bado mdogo. Hajaona, hajaishi, hajui zaidi ya kusikia. Mtu mzima unaelewa kwa sababu tayari umeshaishi, umeshasikia maumivu yake, umeshaumia, umeshaona matatizo yake. Kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tujue ni sisi watu wazima kutoa elimu ya mara kwa mara. Unajua uzuri wa wazazi wetu wa zamani walikuwa na muda wa kukaa na vijana na kuwapa elimu, kuongea nao mara kwa mara, karibu. Babu unakuta mtu akimdalikizwa, watu wanachukua na peka kwa babu, kwa bibi. Kwa babu bibi wanaongea nao kama hadithi, kama story. Kwa watu wanapata muda wa kujifunza. Lakini sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa. Teknolojia imekuwa katika hali ya juu. Kwa vijana wanaishi na wanajifunza wao wenyewe binafsi. Kwa vijana wanachoangalia, wanataka kuangalia matukio ya sehemu nyingine yanayofanyika. Kwa hiyo ataangalia vita, ataangalia fujo, ataangalia matusi. Kwa ndio kitu ambacho anakuwa nacho anakikalili katika kichwa chake. Wanaamini hayo ndio maisha. Kwa sababu anakosa fursa ya upande wa pili ambao wazazi wetu, babu zetu walikuwa wanatupa sisi elimu. Kwa tunakuwa tukipata picha ile bila kupata picha ya upande wa pili, kwa sababu hakukuwa na utandawazi, hakukuwa na teknolojia hali ya juu. Kwa hiyo tuwezi kujua mambo ya upande wa pili ya maovu. Hata upate mtu wa kuhadisia. Kwa hiyo nafikiria sasa hivi umekuwa ni wakati muhimu na sahihi zaidi kwa sisi watu wazima kuongeza jitihada na kutoa elimu zaidi kushindana na teknolojia ambayo iko sasa hivi, ili watoto waweze kutusikiliza na kutuelewa sisi zaidi kuliko kuelewa teknolojia ambayo ipo sasa hivi ambayo iko katika upande wa uovu. Kwa tukiwapa elimu nzuri na kukaa nao watoto karibu zaidi na kupunguza ubizi ambao tuko nao. Sasa hivi maisha yamebadilika, maisha yamekuwa magumu. Wazazi tupate muda wa kukaa na watoto. Unaondoka asubuhi mtoto kalala, unarudi usiku mtoto kalala. Unaongea naye saa ngapi? Kwa mtoto anajifunza mwenyewe, mtoto anaishi mwenyewe. Kwa hiyo teknolojia ndio imekuwa inawachukua wao zaidi. Kwa hiyo mtoto sasa anasikiza nini, anataka kuangalia nini? Kama zamani zetu tulikuwa tunapenda kuangalia picha za movie zile za action za kupigana nini, na kuangalia Empire hapo na sehemu nyingine. Kwa ndio hicho kitu ambacho kinafanyika sasa hivi wanatafuta, wanaingia kwenye magugu, wanaingia wapi sehemu mbalimbali na YouTube sehemu nyingine kwa ajili ya kuangalia matukio ya hatari yanayotokea. Kwa sababu elimu zetu
Kama wazazi tuchukue nafasi za babu zetu kuwapa elimu vijana. Kwa hiyo hakuna sema watu kwenda kujifunza wala hatutumii nguvu kuwashawishi na kuwapa elimu. Kwa maana nataka sisi wazazi tutie nguvu na elimu zaidi kuelimisha mazuri na mabaya. Tunabaki na mama mtoto unamwambia wewe mtoto unafahamu maadili mabaya. Je, maadili mazuri umeonyesha? Kwa hiyo hapa kuna sehemu wazazi hawatekelezi majukumu yao ipasavyo. Yaani wazazi kutokana na maisha alivyo tumejisahau, tumekubali ile ubize, tumesahau majukumu yetu. Kwa mtoto anakosa cha kujifundisha. Tunabaki tunalaumu, lakini nani wa kumfundisha? Shuleni watu wako bize na kutoa elimu ya mashule. Hawezi kuweza kufundisha elimu ya dunia. Kwa mtoto anajikuta anakosa muda wa kujifundisha, anakosa muda wa kujifunza kitu fulani. Kwa hiyo mlaumu, lakini nani alimfundisha? Wewe jiulize, hata mfano mimi wewe hapa tunakaa na watoto muda gani? Kwa hiyo mtoto hawezi kujifunza, kwa hiyo tunakuta tunalaumu watu kwa kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwape elimu zaidi. Hii dunia iko wazi, iko huru. Unaweza kuzuia kwamba maadili mabaya yasiweko. Kila mtu ana uhuru wake. Kwa hiyo fuata hiki, fuata kile. Kwa elimu ni muhimu sana. Dini kwa peka wa dini, kwa sababu kuna elimu kubwa ni muhimu zaidi. Lakini sio ingine pia tuendelee kuwa karibu sana na watoto wetu. Nataka kumwambia huyu kijana ambaye tufuatilia sasa hivi, utulivu na amani vina umuhimu gani hapa nchini? Maana mwingine pale yaani anaweza kaona huu utulivu na amani vilivyopo hapa nchini kama vimekuja tu na havina amana yoyote wala tija yoyote. Japhet Kaseba, wewe umesema umezunguka nchi mbalimbali na sehemu nyingine umefika, da utulivu na amani hakuna. Vina umuhimu gani? Kuna umuhimu gani wa amani na utulivu kuendelea kuwepo hapa nchini? Kwanza wazazi wazidi kukaa na watoto zao, hata katika muda mdogo wanaopata wawape elimu. Wasiseme tu waacha waende na dunia inavyoenda. Wawape elimu, hata kama maneno mawili matatu watazidi kuyashika. Pili, watoto vijana sasa hivi wajue, wasitaki kuona mpaka tukio. Waamini yale wanaambiwa na wazazi wao, wayafuate. Kwa sababu watapotaka kuiona tayari too late. Ameshakufa, ameshapotea. Kwa vijana waamini maneno ya wazazi wao, lakini wazazi tupate muda wa kuongea na vijana. Kwa sababu tukichelewa inakuwa tayari too late. Kwa hiyo tujitahidi kuwa karibu, kwa wote tunahitajiana. Watoto wanahitaji kutusikiza, lakini sisi tunahitaji tunatakiwa tuwaambie. Tukisema tuko busy, watoto watapotea. Hamna mtu anaweza kuwapa elimu. Shuleni na kazini kutoa elimu tu za notes, si mambo ya dunia. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kurudi. Wazazi na watoto kuna gap kubwa. Tumekuwa mbalimbali. Kwa turudi tusogeane karibu. Hata kwa muda mdogo, hata kama tumrudi usiku, tupate hata saa moja nusu saa, tuite watoto tuongee nao, maisha vipi, tujue tabia zao. Na wenyewe tujue. Inatusaidia sana. Naamini kuna wazazi wengine wanakata mwezi hajaonana na mtoto wake. Paka za kuuliza baba mtoto vipi? Anaenda shule, ajui, hajamwona taswira yake. Mtoto hajamwona baba, hajamwona mtoto. Watoto wanaona uhuru, lakini kuna madhara ambayo kujitokeza baadaye ambayo akija kustuka ni too late. Kwa hiyo tukio mengi ambayo yamejitokeza hata katika ile maandamano, kwa vijana wengi kwa nasikia wanajaribu kuelimisha, akiona kama fashion, sababu unajua ujana anaona kama ni fashion. Kila kistuka ni ndio ameshaenda, ameshapotea, ameshakufa mtu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani kuna muhimu sana wazazi. Mimi bado naendelea kulia na wazazi, ndio tatizo. Tatizo sio vijana. Yule kijana yeye anafuata chochote anachokikuta. Kwa hiyo wazazi tunalaumu vijana, akiwa jiulize kabla hujamlaumu. Kabla hujamshika kidole mwenzako, kana kidogo kinachokuangalia, je, umefanya nini kwa mtoto? Kwa hiyo sitaki kusema mtoto atafanya nini, ila jiulize wewe unamfanyia nini mtoto, kama yule Rais Kennedy wa Marekani alivyo alisema, usitaki nchi kusema nchi ya kufanya nini, jiulize wewe unaifanyia nini nchi. Kwa wazazi tubadilike, tusiseme tunataka mtoto afanye kizuri, tujiulize sisi tumemfanyia nini mtoto ili aweze kufanya kitu kizuri. Tusilaumu kwa kibaya, ila tujiulize kwa kile kizuri ambacho tujakipeleka kwao. Hilo ni jambo la msingi zaidi. Naamini kwamba yakifanywa hayo huyu kijana atakuwa mtulivu na ataleta tija ndani ya taifa. Mimi naamini kama hiyo simu bila hiyo simu na kila kitu, lakini inafanya kazi sababu unaitumia. Bila kuitumia simu haifanye kazi. Kwa hiyo mtoto yupo ili afanye vizuri au afanye vibaya inategemea na kile ambacho anachokipata. Kwa mtoto anachokipokea na anachokifanya. Kwa hiyo usipompa kizuri atakipokea kibaya ambacho anakipata. Kwa kipi anachokipata, kwa sababu vibaya na vizuri vinakuja wakati mmoja. Kwa kipi kinachokuja? Kibaya kizuri akija, kibaya kinakuja atakipokea kibaya. Kizuri kikija atakipokea kizuri. Kwa sababu analeta kizuri utakilinganisha kati ya kizuri na kibaya. Kwa hata angalia kinachofanya utachokichukua. Wewe unawaambia nini vijana ambao? Nachoweza kuambia ni kwamba kwa sababu leo tuna kama unavyozungumza kwenye mitandao huko, wazungumzaji ni wengi, walimu ni wengi. Wapo wengine wanahamasisha kwamba vijana bwana msikubali, vijana.
Yaani vijana washiriki kwenye vurugu, waharibu amani ambayo ipo, utulivu upo hapa nchini. Wewe unaambia nini vijana? Mimi nataka kuambia kwamba vijana, kitu cha msingi kwanza, waamini rafiki wa kweli, ndugu wa kweli ni mzazi wake. Yaani mzazi wake ndio namba moja. Kwa hiyo yote kabla hajafanya, aende akaombe ushauri kwa mzazi wake. Aende akaongea na mzazi wake. Aulize maswali mengi kwa mzazi wake. Hata usiku kachelewa, amfuate mzazi wake. Baba, kuna 1 2 3 ikoje? Baba ananijua kile kikoje? Baba anasikia swala la amani. Amani ni kitu gani? Je, kama amani inakuaje? Kwa mzazi atamfafanulia. Kwa hiyo sisi wazazi kama hatuwezi kuambia vijana, basi vijana wajitahidi sana kuuliza zaidi na kujifunza kupitia wazazi wao. Kwa hiyo vijana, lolote ambalo uko nalo, jaribu kumsumbua mzazi wako. Uulize mzazi wako. Mzazi wako ndio role model namba 1 kwako. Mfuate mzazi wako, muulize. Jifunze. Ukitoka hapo, ongea na mtu aliyokuzidi umri. Msikubali kupeana ushauri kwa watu wadogo wadogo. Lakini angalia mtu anaoishi, yeye anataka kushawishi. Angalia maisha yake anaishi, je, ni mazuri au sio mazuri? Kwa sababu kitu kizuri na kibaya kinaonekana kwa macho. Sikiza viongozi wako. Lakini kikubwa, mtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Mungu ndio kila kitu. Ukimpa Mungu mbele maisha yako, atakupa amani, atakupa akili, njia sahihi ya kufanya. Mimi nimekuwa naishi maisha mengi sana, nimekuwa nagundua vitu vingi kwa sababu nimekuwa namweka Mwenyezi Mungu mbele. Kwa hata zile hisia zangu na mambo yangu yanayokuja kichwani, naamini kabisa ni kwa sababu Mungu ndiye ananiongoza. Mungu ndio kila kitu. Mungu atakuongoza, atakupa akili, msikize mzazi, usikize watu waliokuzidi na ujue dunia inapoenda. Kwa tufanye mambo yote lakini Mungu akiwa mbele yetu. Sasa, na mtazamaji wa Star TV, huyo ni Japhet Joseph Kaseba, champion huyo. Pia ni mwenyekiti wa chama cha mabondia Tanzania TPBA, yupo hapa ndani ya Kivuko, mimi na yeye tukijadili ama kuchambua, kufafanua nafasi ya michezo katika kujenga utulivu na amani hapa nchini ipoje. Mimi ni Athumani Mihula. Wakati huo tukielekea kingoni, nimalize na hili Japhet Kaseba. Mipango yenu sasa TPBA ni ipi kuhakikisha kwamba mchezo huu wa ngumi unasonga mbele na kijana ananufaika? Na kwa sababu kijana akiwa na shughuli ya kufanya, hata ile akili ya kushawishiwa kufanya mambo mabaya inakuwa haipo. Muda anakosa kushiriki tena mambo kama haya. Kikubwa kama chama cha mabondia ni kuwaita wanachama wake na kuongea nao mara kwa mara. Lakini wanachama wetu ambao ni mabondia wanatakiwa wakiheshimu na wakitii chama, wanapoitwa wakisikiliza na waende wakasikilize wale wanaoambiwa. Sehemu sahihi pekee yake ya bondia kuweza kufanikiwa na kuweza kuelewa nini anachokifanya ni kushirikiana na viongozi wake wa chama cha mabondia, kwa sababu chama cha mabondia ndio spika ya kwenda kuwaongelea serikalini na viongozi wa juu na sehemu yote changamoto zao, mafanikio yao na matakwa yao wanayohitaji. Wao kama wao wakiongea, wakipiga kelele, wao kama wao wakiongea ni kama wanapiga kelele na ni kama watu wa vurugu tu, hawatasikilizwa. Serikali ilianzisha hivi vyama ni kwa ajili ya kusikiliza wanachama wake, na serikali itasikiliza kupitia vyama hivi. Ila ombi langu, wawe makini katika kuchagua viongozi sahihi ambao wana upendo wa ukweli na wana nia ya ukweli katika kusaidia au kuwasaidia wao, kusaidia tasnia ya boxing na kuwasaidia wao. Kwa viongozi wanakuja katika chama cha mabondia waje kwa lengo la kusaidia na si kwa lengo la kujinufaisha. Kama Tanzania anataka kujinufaisha, basi aingie kwenye biashara, akafanya mambo mengine yote. Lakini anapokuja huku aje kwa ajili ya kujitolea, kwa ajili ya kusaidia. Na wanachama wawe makini kumchagua mtu sahihi, na wanapomwona sio sahihi wajue ni mbinu zipi ambazo zinatakiwa za kuamua kumkataa na kumuondoa katika madaraka yake. Kwa sababu wao ndio walimuingiza na wao ndio wana haki ya kumuondoa. Na asikubali hata siku moja kugeuka kuwa machawa. Wakianza kugeuka kuwa machawa, maana yake wanaanza kugawanywa wenyewe kwa wenyewe, wasishirikiane ili waweze kutawaliwa wote. Kiongozi mzuri hawezi kugawanyisha wanachama wake. Kiongozi mzuri anajumuisha wanachama wake. Ukiona mtu anagawanyisha, ujue mtu ana nia mbaya na ovu ya kuweza kuwatumia. Kwa hiyo mkishasikiliza viongozi wenu, mkishasikiliza chama chenu, kitawasaidia kuwanyanyua na kuwapa maisha yanayotakiwa na hatimaye kuweza kufanikiwa na kuweza kuwa na mafanikio katika maisha yenu na katika nchi yenu na katika familia zenu. Mimi leo nasomesha familia zangu, nina maisha yangu, ninaishi kupitia michezo na si kitu kingine. Sio mfanya biashara mimi. Wala sio mwanasiasa. Lakini ninaishi na nimefanikiwa kupitia michezo. Na sikufanya makubwa sana, na kipindi ambacho mimi nahangaika hakukuwa na maslahi makubwa kama ambao mnakuwa nayo nyinyi. Nimesha pigana mpaka kwa shilingi 20,000 na nikamvunja mtu mkono.
na langu ile 20 nikaenda kutumia kumtibia mwenzangu mpinzani wangu bure, lakini bila hii ningetazama maisha yangu. Nyinyi je, leo mnapata mamilioni mpaka watu wanataka mpaka milioni 1000, milioni 500, milioni 200. Jiulize mimi natazama maisha namna gani? Nyinyi ndio kina Mayweather wa Tanzania, nyinyi zaidi ya kina Mayweather. Kwa hiyo kwa nidhamu, michezo ni ajira, michezo ni kazi kama kazi nyingine. Na bahati mmempata rais ambaye anapenda michezo na support michezo, viongozi kila Makonda na wengine wote wanapenda michezo, kwa hawajabagua, kwa wote wamekuwa kitu kimoja. Tumieni fursa, mtakuja kukumbuka katika maisha yenu. Na hilo ndio nataka nimalize nalo hapa katika kivuko. Tukisikiliza sekta zinginezo, elimu huko, tukija kwenye afya, wanazungumza bwana, serikali hii imetufanyia hichi, hali ilikuwa hivi, sasa hivi tuna hichi na hichi. Kwenye elimu madarasa yamejengwa, shule zimeongezeka. Kwani nyinyi mabondia, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuna lipi kubwa amewafanyia? Mengi sana. Kwanza kitendo cha kutualika tu Ikulu ni kitendo kikubwa sana. Aliweza kumwalika Hassan Mwakili baada ya kufanya vizuri. Kitendo cha kuletea mawaziri wa michezo ambao wanapenda michezo ukweli. Unajua zamani unaweza kutambua waziri lakini kwa sababu ya elimu yake. Lakini ndani yake labda hapendi michezo. Lakini leo anatuletea waziri ambaye anapenda michezo. Kwa kitendo cha kupenda michezo tu imani rahisi kusupport michezo. Kitendo cha kuweza kutoa KO mama hizi mahela mengi, anatoa kila KO milioni 10, milioni ngapi. Hiyo ni hatua moja hapo nzuri kuonyesha kwamba serikali pia ina support. Kwa hata na michezo anafanya akiamini niko nyuma ya serikali yangu. Hata anapenda kupigana Ulaya, anapenda kupiga sehemu yote, anaamini serikali inaniangalia, anaamini nchi yangu inaniangalia. Leo hii katika boxing ndani ya Afrika, Tanzania imeanza kuwa inafanya vizuri sana. Ina watu ambao wana rekodi ya juu sana ukilinganisha na mataifa mengine yote ya Afrika. Tumezidi Kenya, tumezidi sehemu mbalimbali Afrika, mpaka South Africa tumezidi. Sisi mabingwa wetu wanaleta 4.5, 4. Wengine mabingwa wao wanaleta 3, 2. Kwa hiyo hamasa ya mama, hamasa ya viongozi wake, mawaziri na watu wengine ndio kufanya kitu kikubwa sana. Leo hii tuna waziri wa michezo Makonda. Makonda amekuwa anapenda sana michezo sana. Na mimi na nguvu yake na power yake anaenda kufanya kitu kikubwa sana katika michezo. Tuna mwana FA Naibu. Yeye ni msanii. Alikuwa anafanya muziki, lakini alikuwa anapenda sana boxing. Nilikuwa nafanya naye kwangu. Nimempa sana support boxing. Anapenda sana michezo. Ulicheza naye boxing? Nilikuwa kuja kwangu gym kwangu kwa kuja kufanya boxing, kickboxing. Anapenda sana michezo. Wako wengi, wako viongozi wengi ambao wanafanya michezo. Kwa hiyo sasa hivi serikali imetia macho, kwa naamini tukijipanga na tukatulia na tukapata viongozi sahihi, boxing ina kufunika michezo mingi sana Tanzania. Watu wa mpira wakae kwa kujiangalia. Basi nimeshukuru sana Japhet Kaseba kwa kuhitimisha hivyo, na mtazamaji wa Star TV kimetia nanga kwa namna hiyo kwa siku ya leo. Kubwa ambalo lilikuwa hapa mezani ni nafasi ya michezo katika kujenga utulivu na amani katika taifa hili la Tanzania. Bila shaka umeyasikia mengi sana, namna gani michezo inaunganisha watu, namna gani michezo inatumika kuimarisha utulivu, mshikamano na amani hapa nchini. Mimi ni Athmani Mihula, hapa studioni nilikuwa na Japhet Joseph Kaseba. Huyu ni champion, mengi ameyafanya kwenye eneo hili la kickboxing, ngumi, ameacha alama kubwa sana, na yeye mwenyewe amesema hapa toa mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba tasnia hii inasonga mbele na vijana wengi wanapata tija kubwa hapa nchini. Na huyo ni mwenyekiti wa chama cha mabondia Tanzania, ndiye nilikuwa naye hapa katika kivuko, na tumevuka pamoja mpaka tamati ya kipindi hiki. Shukrani za pekee ziwaendee wale wote walifanikisha kipindi hiki kufanyika na mpaka kinakujia wewe hapo ulipo nyumbani kwako. Kwa heri, wana siku njema, endelea kutazama Star TV, endelea kufuatilia kivuko.